Scout Show, graduation event 2024. Arise, School Goba. Ndugu mgeni rasmi, hili ni jiko la Onyx. Naomba mafuta yangu, changamsha. Tunakumbuka miaka ile, kipindi ndo tumejiko la mchina. Utasikia usiwashe vibaya, utalipuka. Sasa leo tunaliwasha tena. Ndugu mgeni rasmi, kikupendeza, sio mbaya ukatupa mlaja. Taji tu hapa tuanzishe mlaji wetu wa kupika mayai, alaisi. Wanafunzi tunao wengi, kwa tukiweka majiko yetu sita, hawa wateja wote wameisha. Hatujamaliza, tunayo mengi ila tu muda ni mchache. Tunatamani tungemaliza yote, ila tukimaliza yote tuondoka usiku. Namna hiyo. Sosi unaipa, na ukiiva unaliwa. Aya, tuwazi kutuwa tuwa misuri. Hawa pishu wetu wa kwa shule yetu ya Laizi. Ni muda wako sasa kumsogeza hapa katika. Yai liko kingoni. Litaiva na tutakula. Tayari na huku wanamalizia lingine. Ili lilokuwa tayari naenda meza kuu changamka. Hatuna muda, pasta. Audrey. Namu. Uelekeo wetu unaelekea meza kuu sasa. Ndugu mgeni rasmi, tunatamani uonje ile yai letu na utuambie yai limeiva pamoja na mkurugenzi. Naam, yai liko tayari sasa, linaelekea meza kuu. Safi kabisa. Ni yai la kweli. Welcome at Arise School Goba.